Na tena nikuambia ukweli kwamba hii hata Khalwale kupoteza hii kitu. Khalwale alipatiwa mlungula wa 3 million shillings. Akashawishiwa kwamba kupoteza hiyo nani wapatie Cleo na Cleo akaambia Ruto kinikazana nipate hii. Mimi sitasumuongea mambo ya Mudavadi tena. Umemsikia akiongea tangu apewe? Alikuwa anangangana Mudavadi akuwe vice president. Umesikia akiongea? Mimi nataka toa Kenya wote waniambie kama mali ameongea tangu apate hiyo kwamba yeye ndio flag bearer wa UDA. Kupeperusha bendera ya Kakamega County kama governor. Ameongea kwa juu ya Mudavadi. Basi kuna pata swali langu. Yeah, kama kuna mtu atapiga simu aseme aliongea juu ya leo. Yeah, yeah, kwa ANC hayuko UDA. Ni UDA ule my friend. Sisi tumekaa na Cleo, tumelelewa na yeye, tunamjua. Yeye mali kuna pesa ndio anataka kusurvive. Na kwa Ruto ndo kuna pesa. So umejuaje Malala alipewa na Khalwale alipewa 3 million? Khalwale alipewa 3 million. Aliagizwa 10 million. Akapewa 3 million, akaambia we step down for Cleo. Wakampa 1 million mobilization enda zunguka town na Cleo sema umemwachia. Kwani wanani wajui? Tuko na information ya kutosha. Intelligence yetu iko juu kuliko serikali. Na kana show for free. Akapewa 1 million. Alipewa 3 million. Aliahidiwa 10 million shillings. Kwamba step down for Cleo. Amwachie Cleo. Amwachie na hii Cleo alikuwa amekaa na Ruto tayari. Wamepanga, wamesema kwamba mimi make sure tu nimekuwa flag bearer wa governor. Kakamega. Mimi mambo ya utasikia nikiongea juu ya nani? Mudavadi wa DP. Akwe DP. Umenipata? Sasa hiyo ndio ilifanyika mchezo. Ndio Khalwale akakubali. Hata amekubali hata sasa hii na kuwapatia wiki moja mbili. Utaona bila Khalwale anaanza kupiga nduru. Kwa sababu hata kwake wamemkataa. Wanamwambia wewe ulituambia unataka governor. Sasa hii unakuja unatuambia ume step down for Cleo. Among you two people, nani yako popular than mwingine? Hata ukimkuuliza sasa utasema Khalwale yako popular than Cleo. Umenipata? Hiyo ndio nakwambia hata youth wenyewe wamejua sasa hapa ni kubaya because wanajua kwamba hiyo town itakuwa imeisha. Hakuna kama mtu atakuwa na walisema mimi kwa mara mingi naona watu walikuwa nasema wataki mtu kutoka chini. Fernandez Baraza ni mtu wa kutoka chini, si ni kweli? Cleo wanasema ni mtu wa kutoka kuchini. Mara kwao ni Matungu, mara ni Rarieda, mara ni Bondo. Unaona? Sasa nitoka tu kuchini. Hey, nakwambia sasa walikuwa nasema wataki mtu wa kutoka chini. Sasa wanataka kuchagua watu kutoka chini wote. Okay, anatoka Kakamega sasa, anatoka Lurambi. Anatoka Kakamega, anatoka Lurambi. Cleo kwao ni wanasema Makunga. Makunga hapo. Alafu wengine wamesema kwao ni Rarieda, wengine wamesema kwao ni Bondo.